Ndak shaka kuya mvidya shaka ambavyo kwa mkia lenga. Yangu wanao kula wao mchile kedu. Malinje moto kala kukuni mbisi. Mamanya matatu. Hazan kukuru drogu. Usha kiyampa isa. Ati mfara haya kama matatu hayechi geti. Yambu kwa mkwari. Kuya mchizeyo. Yambu ya taza to mwazi. Ati na mwente simu yao. Ujente mpereo. Ujene achini na kuzaku chakala no mkazi. Karinja mpena mbaisi. Kuzawe shanki. Mke mwene chweka. Ya teresu. Karinji yishu. Nimutu. Kwa mpara haku zaku chakala. Karinji kuyi izira. Karinji kuya yari yaho. Ya parking hari ya msija chigete cha ichi ya nguwa chisa chigete. Mbu ya shanga hae meyo humu ntukaru wa shunkanko kako emele hari. Kaya mazea mjata. Ati kainji ya parking ya go motoka. Ya haji raza nuku jiraza. Ya chumza sigamu ya kumajini ya haru. Ah, azako ya walonia ya gumi chigete hamna ito. Wabara kumila.